siku chache iliyopita kumetokea maneno pale kotini. Pale. Sasa watu wanauliza wewe Rigathi na ni mtu ya kusema ukweli bwana hujaongea. Mimi nilishangaa nikashindwa kuongea. Unajua unaweza shangaa ushindwe kuongea? Yale maneno tunasikia pale kotini ati kuna chama ati ya kutetea ati wanaume waoe wanaume ati wamama waoe wamama. Sasa hiyo ni mambo gani hiyo? Hiyo ni mambo gani? Sasa mimi nauliza hata wale wanapitisha hiyo maneno na hatuna ubaya na kotini. Sasa mama akioa mama mwingine watabiana nini? Mama mtabiana nini? Hiyo maneno hatutaki. Hiyo ni mambo ya kishetani. Hiyo ni kinyume na vile sisi tunaamini. Na sisi tunasema kiongozi wa nchi hii ni mcha Mungu. He is a man of faith. He'll do what is needs to be done. In any case, we have our traditions and customs, and what they are suggesting is repugnant to morality and justice and our way of life. Kwa hivyo hiyo maneno sisi hatuko hapo. Ama nyinyi mko hapo mama? Sasa si wa mama wako? Si wa mama ya kuolewa wako? Sasa hawa mama tukiunda uchumi tuwategeneze vizuri, wategeneze nywele wakae mzuri, si wako hapo? Na tunasema huu uchumi wetu, rais wetu wakiwa hapa, Your Excellency umetuambia na tuko hapo, huu uchumi turudishe pahali ulikuwa zamani. Zamani kulikuwa mama akienda sokoni, akirudi jioni, watoto wanamgojea kwa gate kwa sababu kuna kitu wamebeba. Siku hizi mama anakuja amesimama kama miti, hakuna kitu, hakuna mtoto ya kumkaribisha. Kwa hivyo tunataka turudishe uchumi, mama aweke kitu kwa mfuko.